Karibu sana dada. Muktadha wa uchaguzi. Karibu sana dada Anulia. Nashukuru sana mwendesha mazungumzo ya katika wakati huu. Labda niseme kwamba agenda ya wanawake na uongozi na masuala ya maamuzi ni agenda ambayo wanawake wa Feminia hapa Tanzania tumeisimamia hata kabla ya mkutano wa 4 wa maendeleo ya wanawake uliofanyika Beijing, na tulisimamia hivyo kwa sababu historia ya nchi yetu kulikuwa na wanawake waliosimama kama wanawake katika kupigania uhuru wa nchi yetu na wakafanya kazi kubwa sana. Mmoja wapo Bibi Titi Mohamed. Nafikiri wote tunafahamu, hasa vijana. Naomba mumsherekee kama mnataka. Na pili, kama wafeminia tunaamini kabisa kwamba dunia ina watu wawili, wanawake na wanaume, na kwamba kila mmoja, mwanamume na mwanamke, anao mchango wa maendeleo katika taifa lake. Kwa maana hiyo anaongoza na anaweza kuongoza. Kwa hiyo ndio tumesimama nayo kama wanafeminia kabla hata ya huu mkutano wa Beijing ambao ulileta hili kama jambo la kuzungumzia. Lakini tulipokuwa tunatafakari hali halisi baada ya uhuru, kiangalia wanawake walipigania uhuru, lakini baada ya uhuru ni wanawake kwenye nafasi za uongozi na maamuzi hawakupewa tena nafasi. Ilikuwa ni kama walionekana wao ni watu wa nyumbani. Lakini wakati wa kupigania uhuru, kiangalia kwa mfano huyo mama aliyopigania sana alikuwa mwenyekiti kabisa, alikuwa usiku na mchana ukisoma story yake mpaka ndoa zake zilivunjika zote. Lakini wakati wa kufurahia uhuru hakuwa na nafasi hiyo kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo sisi baada ya Beijing kuletwa nyumbani, nguvu kubwa ambayo tulikuwa nayo wanawake, hasa mashirika wanawake yanapigania haki za wanawake, ni nguvu ya pamoja. Na ile nguvu ya pamoja kama tunaikumbuka, tulikwenda kwenye tapo lile tulikuwa tunaliita FEMACT. Dada Demera analijua vizuri, Mary Usimbe anajua vizuri, wale ambao kana dada ile wanakumbuka vizuri. FEMACT ilikuja kufia somewhere, siwezi kujua vizuri maana imekuja kuishia. Siku hizi haihitaji sana, si ndio jamani? Waliachia wanaume, lakini ilikuwa movement, ilikuwa tapo lenye nguvu kweli kweli, ambalo lilikuwa linatoa leadership katika mambo ya content. Ilikuwa yani linashauri, tunajifunza, tunakaa pamoja, tunatiana moyo, tunafanya kazi kubwa. Na kwenye masuala ya uongozi, mashirika yalikuwa yanafanya kazi kwa kuamini kwamba FEMACT ipo kama kutatokea shida yoyote. Kwa mfano mimi nilikuwa na TAMWA pale, na tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana ile hasa baada ya vyama vingi kuanzishwa, kwa sababu ndio wakati nilishika nafasi ya uongozi pale TAMWA kuanzia 2001. Na kwa maana baada ya ile mwaka 2000 na ule 95 wanawake wakiingia kwenye vyombo vya maamuzi. Na mimi kwa sababu ninaamini kwamba wanawake na wanaume ni sawa, nilichukua hiyo agenda ya wanawake katika uongozi kama agenda kubwa sana, kiasi kwamba wale wanasiasa walikuwa wanajua watania kwamba mimi nataka kugombea, lakini wengi walifikiria kwamba mimi labda nataka niko chama cha upinzani, kwa sababu nilikuwa nahamasisha vyama vyote, wanawake kutoka vyama vyote wagombee nafasi mbalimbali, kwa sababu ndio fursa na vitu kama hivyo. Na kwa hiyo mashirika mengi yalifanya kazi. TGMP ilifanya kazi kubwa, kazi ambazo tulikuwa tunazifanya za kimkakati ambazo lazima tuzielewe. Cha kwanza ilikuwa kuwajengea wanawake uwezo wa kujiamini, wa kutambua kwamba popote alipo, chama alipo, kwamba akigombea ni haki yake. Alafu cha pili, wawe na vision, watambue kwamba ili uwe kiongozi lazima ujue unaenda kufanya nini, kwa nini unagombea, kuna matatizo gani kwenye jimbo lako, na wewe utafanya mbinu gani ili wakati wako wa uongozi uweze kuondoa matatizo. Yaani uwe ni kiongozi ambayo umeenda kwa sababu ya wananchi. Siku hizi sijui kama watoto wanaenda kwa sababu ya wananchi au kwa sababu ya mshahara, siwezi kujua, kwa sababu siasa zimekuwa na tatizo kubwa sana. Kwa hiyo alafu tulikuwa tunawaelekeza mbinu ya kuweza kushinda.
jinsi ya kutumia vyombo vya habari kujinadi, unaelewa mambo gani unaweza kufanya ili usiweze kuangushwa na vitu kama hivyo, wakikutia maneno mabovu jinsi gani ambao na wewe unapambana na nini. Na wengi walishinda, wameenda bungeni, wameenda kwenye council na vitu kama hivyo. Lakini kwa ujumla mapambano yale yamefanywa na mashirika watetezi, TGMP, WILDAF, TAMWA, kwenye nanio. Tulikuwa pia tunafanya shughuli muhimu ya kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo wa waandishi wa habari ili waweze kuandika habari nzuri, makala nzuri za wanawake, ili wanawake washinde na kusema ukweli. Alafu tulikuwa tunatoa pia taarifa ni zinaitwa press statement kama movement, kama FEMACT na kama mashirika individual ya kukemea kama kuna mambo ya violence wanawake wanapokwenda kule, au kama kuna jambo lolote la kuelimisha wanawake wajue labda leo ni siku ya kufanya nini kwenye vyama vyao, kwenye mambo ya uchaguzi, ili wafahamu. Kwa sababu kumbuka wanawake wengi huko sio wengi wanaweza kujua mambo mengi lakini wanaposikiliza taarifa za habari nini, tulikuwa tunaongea na vyombo vya habari wahariri, tunawahamasisha wahakikisha wanatangaza habari za wanawake. Kwa hiyo kwa mfano mwaka 95 tulifanya kazi kubwa sana na ndio mwaka ambao tulifanya mabadiliko makubwa sana katika kuleta wanawake kwenye uongozi. Kwa mara ya kwanza mwanamke aligombea nafasi ya urais kupitia chama cha PPT. Leo alikuwa anakomu ile alikuwa Anangwira amekuja baadaye, Sengoro, si ndio? Aligombea kwa mara ya kwanza. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka 2005 waligombea wanawake 3 kwenye nafasi za makamu wa rais, si ndio? Anakomu aligombea Chadema, alafu mwingine aligombea Nsaramageuzi na mwingine TLP waligombea. Lakini mwaka huo ndio kwa mara ya kwanza vile tulipata baraza la mawaziri ambalo zile wizara nyeti zilishikwa na wanawake. Wizara ya fedha alishika dada Zakia Mekji, unaona. Alafu wizara ya sheria akashika dada Mary Nagu. Wizara ya mambo ya nje ndio alishika Dr. Asha Rose kwa mara ya kwanza. Alafu wizara ya elimu nayo tukapata mwanamke. Tulijigamba kweli. Kulikuwa mafanikio makubwa. Yaani kwa sababu unajua watu pia wakati huo, ngoja niwaambie manake hasa nataka vijana wa Feminia, vijana waelewe. Yaani zama hizo kutokana na movement ya FEMACT ilivyokuwa ilikuwa inasikilizwa kwa sababu walikuwa ile content zetu zilikuwa ni yani unajua za kisomi, alafu zimefanywa research, alafu yani hakuna makosa tunaosikia kama leo, si ndio? Zilikuwa za nguvu, alafu vitu kama hivyo. Haya, ninasema mafanikio. Lakini kwa mara ya kwanza tulipata speaker mwanamke, sio kama mnaelewa, Anna Makinda kwa mara ya kwanza, tumeelewa Lakini kuanzia mwaka huo pia, kwa sababu tulikuwa tunahamasisha wanawake wote kutoka vyama vyote, ndio mara ya kwanza tuliona baada ya hapo wanawake hata walioshindwa walienda mahakamani kwenda kudai kwamba nimeshindwa, fulani alinifanyia hivi na hivi na hivi. Lakini kuanzia wakati huo idadi ya wanawake wanaogombea nafasi za uongozi wa siasa imekuwa ni kubwa. Idadi imeongezeka, ni kubwa sana, kwa sababu ameona kumbe na wewe wenyewe wanaweza kuwa viongozi. Ni kwenye mafanikio. Tukiangalia sasa baada ya mafanikio, umeniuliza habari ya mwaka huu tunaendaje kama wa Feminia. Kitu ambacho mimi mwenyewe na kiobserve, ambacho nimekuwa na hofu, ni kwamba ile spirit tuliokuwa ngoja nitaje jambo moja ambalo lilikuwa linatia wa Feminia nguvu, ni muktadha wa kisiasa. Muktadha wa kisiasa wakati ule, miaka hiyo mpaka mwaka 2005 ulikuwa ni mzuri, kwa sababu ndio Beijing ilishuka nyumbani. Kwa hiyo serikali ilikuwa imeibeba. Kwa mfano nakumbuka serikali ya Mkapa ilibadilisha mpaka katiba ili kuhakikisha kuwa kunakuwa na nafasi za wanawake zinaongezeka, sio kwa kutaja, lakini kuweka zile space ambazo
kategori za kuikuwa wabunge zilisaidia sana kuongeza idadi ya wabunge ingawa na wa viti maalum. Lakini pia kwa mara ya kwanza kutokana na huo ushawishi, wanawake wengi waligombea nafasi za majimbo na wakapata kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Hapo nyuma kulikuwa na wabunge walikuwa wamefika 17, lakini baada ya uchaguzi wa 2005 walifika 23 wanaotoka majimboni. Na wa viti maalum wakawa wengi sana. Sasa umeniuliza kwamba tunakwendaje, yani kwa mwaka huu tunaweza kufanya nini tupate, au in the future, sio tu mwaka huu. Kwa sababu mimi binafsi huwa naamini kama anavyoamini Nyerere ya kwamba uongozi ndio rasilimali namba 1 ya maendeleo ya taifa. Unapokuwa na uongozi bora, una uhakika wa mambo yote tunayopigania, iwe ni violence. Unapokuwa na kiongozi bora, atadesign namna ya kuondoa violence katika ngazi zote. Unaweza, ukiwa na uongozi bora, utatumia fedha za nchi vizuri. Ukiwa na uongozi bora, na uongozi bora maana yake ndio rasilimali namba 1. Lakini ili upatikane uongozi bora, ni lazima kuwe na mechanism na zile zinaitwa systems ambazo zinawezesha. Na system kubwa ambayo tumepambana nayo, na hata FEMA Act imepambana nayo, nakumbuka kuanzia mwaka 11 mpaka 14 FEMA Act iliweka hii mtandao wa katiba, wanawake na uongozi, uliwekeza nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mambo muhimu ya kuwezesha wanawake kwenda mbele yanaingia kwenye katiba pendekezwa. Kwa hiyo, kwa sababu hatujapata katiba, na kwa sababu tulifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunataka kupata katiba nzuri ambayo ndio itatuletea hiyo 50-50, lakini ndio itatuletea uongozi bora wa kuondoa au matatizo mengine mengi ambayo wanawake wanapata. Mimi napendekeza la kwanza kwamba kama tunapigania, jambo la kwanza tupiganie mabadiliko ya katiba. Whether yatakuwa maboresho madogo au yatakuwa makubwa, lakini maboresho ya katiba. Kwa nini tunasema hivyo? Kama tunataka uongozi wa wanawake wenye faida kwa wanawake na wenye faida kwa jamii, ni lazima tupiganie uongozi ambao wa kuchaguliwa, ambao wanawake wanachaguliwa kwenye majimbo. Sawa dada, au kwenye kata. Kwa hiyo tupiganie mabadiliko, wanawake waingie, wawe wamechaguliwa na sio viti maalum. Kwa sababu viti maalum ni matumizi mabaya pia ya nini? Ya fedha za umma. Lakini la pili muhimu, kwamba turudi kule tulikotoka. Tuhakikishe tunajengea wanawake uwezo, au wanaogombea wako kwenye vyama vya siasa, na tubadilishe, tuwajenge wawe wafeminia. Kwa sababu tunapokuwa na wafeminia, wanawake na wanaume viongozi wa siasa, hapo ndipo tutapoweza kuibadilisha nchi yetu, ili kweli Beijing iwe Beijing ya kweli. Na nadhani ndio hicho alikuwa anasema dada Chigudu, na amekizungumza dada Gertrude Mongela kuhusu kujitegemea. Hatutaweza kujitegemea kama taifa kama tutaendelea taifa kuwa na viongozi ambao wa kisiasa ambao sio wafeminia, wanaume na wanawake. Asante. Asante sana dada Mongela. Asante kwa kuturudisha nyuma kwenye masuala ya FEMA Act na juhudi tulizo